Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unga 75 wafungwa rasmi hii leo na kufunguliwa kwa mkutano wa 76 au unga 76. Rais wake mteule atoa neno. UNMISS waanzisha doria maalum ya kuwalinda wananchi wakati wa kwenda kuteka maji ni huko Tambura, Sudani Kusini. Na katika mashinani tutaelekea huko Haiti kumsikia mtoto Bertrand. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 14 mwezi ni Septemba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unga 75 unafungwa rasmi hii leo na kufunguliwa kwa mkutano wa 76 au unga 76. Huku rais wake mteule Abdullah Shahid kutoka Maldives akisema tumaini ndilo limesalia kwa tegemeo kwa mabilioni ya watu duniani wakati huu wakihaha katikati ya janga la COVID-19, uharibifu wa mazingira, vita na majanga mengineyo. Maelezo zaidi yanayo Asim Tamasoi. Akihojiwa na Idhaa ya Umoja wa Mataifa UN News jijini New York Marekani kabla ya kuapishwa rasmi leo kupokea kijiti cha kuongoza baraza hilo, bwana Shahidi amesema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo ndio chombo chenye uwakilishi mpana zaidi katika umoja huo limeundwa ili kuweka mwongozo wa muundo wa matumaini yao. Ametoa mfano wa jinsi tumaini lilinuka katikati ya janga la corona na kwamba ni wakati wa kusimama kidete na kutoa matumaini kwa kuwa we have seen humanity at its best. Tumeshuhudia ubinadamu na utu katika ubora wa juu kabisa. Tumeona kujitoa kwa hali na mali kwa wahudumu walio mstari wa mbele. Tumeona madaktari, wauguzi na watu wa kawaida kabisa wakiweka maisha yao rehani ili kusaidia wengine. Hicho ni tumaini. Tumeona chanjo imetengenezwa katika kasi sio ya kawaida. Hilo ni tumaini. We have seen a vaccine developed in record time. Akagusia pia hatua atakazochukua kukabili mabadiliko ya tabia nchi. I intend to convene a special event. Natarajia kuitisha kikao maalum ili kupata nchi kukutana na kupitisha tamko la mwisho la kisiasa. Ndiyo, tumeanza kupunguza joto kwa nyuzi joto 1.5 katika kipimo cha Celsius. Ndiyo, tunajali ubinadamu. Nchi Maldives ambako ninatoka, kila siku tunaishi na tishio la mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini katu hatukati tamaa. Ubinadamu utashinda tishio hilo na tutaishi. Bwana Shahidi akaulizwa jinsi atatumia uongozi wake kusongesha usawa wa jinsia ambapo amesema naahidi kwamba katu sitokaa katika jopo la mkutano lisilo na uwiano kijinsia. Natarajia kuhakikisha kuwa suala la usawa wa kijinsia linaendelea kuwa moja ya vipaumbele vyangu vya juu wakati wote wa uongozi wangu. Rais huyu mteule wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa amezungumzia pia ushirikiano wa kimataifa akisema ndio njia pekee ya kusonga mbele, akisema kwamba I want to give that opportunity for young diplomats. Nataka kupatia fursa wanadiplomasia vijana kutoka nchi ambazo hazina wakilishi wa kutosha, na ndio maana nimezindua mpango wa rais wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa wa mafunzo kwa vijana. Ni kuwapatia fursa ya kufanya kazi na ofisi yangu ili wapate uzoefu wa kile kinachofanyika hapa. Kuwekeza katika ushirikiano wa kimataifa ndio tunapaswa kufanya hivi sasa, na uwekezaji mzuri zaidi wa ushirikiano wa kimataifa ni kuwekeza kupitia vijana. Mkutano wa unga 76 ambao unaanza leo utamalizika mwezi Septemba mwaka 2022 ukijumuisha vikao mbalimbali, ambapo wiki ijayo kutaanza mjadala wa wazi wa ngazi ya juu ukijumuisha hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limeonya kwamba karibu watoto milioni moja nchini Afghanistan wanakabiliwa na tishio kubwa la kupata unyafuzi kutokana na ukame na vita vinavyoendelea. Flora Nducha ana taarifa zaidi. Katika hospitali ya watoto ya Indira Gandhi mjini Kabul, hali ya utapia mlo ukithiri au unyafuzi ni dhahiri. Wakati timu ya UNICEF ikiongozwa na mwakilishi wa shirika hilo hapo mjini Kabul, Havi Ludovic, na uongozi wa hospitali walipotembelea wodi ya watoto wenye utapia mlo na inayotoa huduma za wanawake baada ya kujifungua. Kwa mujibu wa uongozi wa hospitali hii, baada ya mapigano kupungua, sasa wanatarajia watoto wengi zaidi kuletwa ili kupata matibabu ya utapiamlo na maradhi mengine. Changamoto kubwa, shirika la UNICEF linasema, ni mashirika mengi ya misaada kuondoka wiki chache tu zilizopita baada ya vikosi vya Marekani kufungasha virago na ulinzi waliokuwa wakiutoa mjini Kabul kuota mbawa.
na hivyo basi kuacha mamilioni ya watu ikiwemo watoto katika zahama kubwa ikiwemo ya chakula, matibabu, maji, malazi na mahitaji mengine muhimu. Hata hivyo, bado UNICEF ina matumaini ya mustakabali bora watoto hawa Afghanistan endapo hatua madhubuti zitachukuliwa, hasa baada ya shule kufunguliwa tena kwa watoto wa darasa la kwanza hadi darasa la sita katika shule nyingi kufuatia amri iliyotolewa na serikali hapo Agosti 24. Moja ya shule zilizofunguliwa ni shule ya wavulana ya Sultani Gaidatuddin Gori yenye wanafunzi takriban 6,500 wa darasa la kwanza hadi la 12. Wanafunzi hao wanafurahia tena utoto wao na haki yao ya kupata elimu. Japo katika majimbo mengine shule zimeendelea kufungwa kwa watoto wa darasa la 7 hadi la 12 na haijulikani lini watarejea shuleni. UNICEF inasema nchini Afghanistan hata kabla ya kuzorota kwa usalama hali ya kibinadamu ilikuwa mbaya na watoto zaidi ya milioni 4.2 huku 60% wakiwa ni wasichana walikuwa wameshaacha shule. Na sasa idadi hiyo imeongezeka zaidi kutokana na COVID-19 na vita vinavyoendelea. Leo hii takwimu zinaonyesha kuwa watoto milioni 9.5 ambao huwa katika shule rasmi hawako shuleni na 38% kati ya watoto hao ni wasichana. Huku wengine 500,000 ambao huwa katika mfumo usio rasmi wa masomo nao pia wameacha shule. UNICEF imetoa wito wa hatua kuchukuliwa haraka ili kunusuru mamilioni ya watoto wa taifa hilo, sio tu kwa utapiamlo na usalama, bali pia kwa mustakabali wao wa elimu. Punde ni mashinani ambapo tutaelekea katika mji wa Lazio nchini Haiti kumsikiliza mtoto ambaye alikuwa anatazamia kufunguliwa kwa shule katika mwezi huu wa Septemba kama si tetemeko la ardhi lililoipiga nchi yake katikati ya mwezi uliopita wa Agosti. Baki nami. Mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 umewadia. Mijadala ya ngazi ya juu ni kuanzia Septemba 20 hadi Septemba 28. Usikose mada moto moto. Ufadhili kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, miaka 20 ya azimio la Durban, mifumo ya chakula. Pia nishati, masuala ya nyuklia na tukio la kumbukumbu ya miaka 60 ya Doug Hammarskjöld. Na zaidi ya yote ni hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama Umoja wa Mataifa. Usibanduke katika wavuti wetu wa news.un.org mkwaju SW. Na channel yetu ya YouTube na Twitter @habariza UN. Habarika na habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapa utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kwa kutambua ukosefu wa usalama na uhaba wa maji unaowakabili wakimbizi wa ndani walioko Tambura nchini Sudan Kusini, walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo wameanzisha doria maalumu ya kuwasindikiza wakimbizi hao kuteka maji ili kuwahakikishia usalama katika kusaka rasilimali hiyo adimu. Lea Mushi na taarifa zaidi. Jimboni Ikotoria Magharibi nchini Sudan Kusini, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakiwa kwenye doria. Hii ni doria maalum, si kama zile za kuwasaka wavunjifu wa amani, bali ya kuhakikisha usalama wa raia wanaoenda kuteka maji. Na mkimbizi wa ndani Margaret Albert anashukuru wanavyosindikizwa. Tunashukuru kwa kile walinda amani wanafanya kutusindikiza kusaka maji. Tunaogopa kwenda msituni peke yetu, lakini wanapotusindikiza tunahisi tumelindwa. Ni jambo zuri ambalo wanafanya. Wanapotusindikiza wakati wa mchana, tunaweza kuteka maji na kukabiliana na uhaba wa rasilimali hii ya thamani. Hata hivyo, idadi kubwa ya wakimbizi hawa wana wasiwasi mkubwa juu ya ukosefu wa maji safi na salama ya kunywa, kama anavyoeleza Leticia Maria Sasa. Maji tunayokunywa ni machafu. Tunahofia kwamba kesho au siku inayofuata sisi sote tutaugua, watoto wetu na sisi sote tutakuwa wagonjwa na kuanza kufa. Tunaishi katika mazingira yenye msongamano mkubwa. Hatupati hewa safi na hatuwezi kuishi mbali kwa sababu tunaogopa. Mpaka sasa zaidi ya wakimbizi wa ndani 40,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wako chini ya uangalizi wa walinda amani wa UNMISS katika maeneo matatu ndani ya eneo la Tambura. Afisa wa masuala ya raia Farai Nyamayaru anasema dhamira yao ni kuwahakikishia usalama wananchi
na kuzuia vurugu zaidi. The focus of UNMISS has been... Lengo la UNMISS siku zote limekuwa ni kuingilia kati na kuokoa maisha. Kila ambacho tunajikita nacho kimsingi ni kujaribu kutuliza vurugu, lakini wakati huo huo kuwapa ulinzi wakimbizi wa ndani. Tunayo maeneo matatu ambayo tunatoa ulinzi, na ndani ya maeneo hayo tumekuwa na mahitaji ambayo tunajaribu kuyashughulikia. Tumefanya doria za kwenda kuteka maji, ambapo tunaongozana na wakimbizi wa ndani kuteka maji kutoka vyanzo vya maji vilivyopo karibu. Zaidi ya hayo, tumekuwa pia tukijaribu kuzungumza na viongozi wa serikali wa ngazi za juu pamoja na maafisa wengine wa jeshi ili waweze kufika hapa na kusaidia kumaliza ghasia eneo hili. Na sasa ni mashinani, mtoto Bertrand Laurenti mwenye umri wa miaka 10 anazungumzia hali ilivyokuwa lilipotokea tetemeko la ardhi nchini mwake Haiti, huko akisisitiza kuwa hawezi kurejea shuleni kwa sasa. Nilizani tetemeko la ardhi ni mwisho wa dunia. Karibu nife, hata mama yangu ilikuwa karibu afe. Shule zilipaswa kufunguliwa mwezi huu wa Septemba, lakini tetemeko likasambaratisha kila kitu. Pole sana Bertrand, kila kitu kitakuwa sawa bila shaka. Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linatoa wito kwa kila mmoja wetu kuangalia namna ya kuchangia ili kusaidia watoto kama Bertrand kurejea darasani. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda. Ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.